Mimi nimekaa nimejifikiria sana kutokana na changamoto za hapa nyumbani. Kwa sababu tunafanya kila njia ili tulete vitu hapa nyumbani. Mradi na sisi tuonekane hata ni watu ambao tunafanya vitu vya maana, lakini mwisho wa siku hakuna kitu kinachofanyika. Zaidi tu ni mambo hata ndio yanazidi kuwa cha kueleweka. Mimi nilikuwa na wazo. Wazo gani? Hivi kwa nini usimwambie Tobi akuoe? Kwa sababu Tobi ukimwambia akuoe atakuja hapa atatoa mahali. Na wewe ndugu yangu, mimi nahisi mahali itaanzia kuanzia milioni. Milioni 1, milioni 2 au milioni 3. Kwenye hizo milioni 3 sasa, milioni 1 tunanunua vyakula, tunaweka ndani. Hakuna kuhangaika. Milioni ya 2 mimi hapa nataka mtaji. Nafanya biashara zangu na kwa sisumbui ndugu wala nani. Hii milioni ya 3 tunampa kaka na dada, wanafanya hata biashara na wenyewe. Au unaonaje? Hivi Mariamu una akili wewe? Hivi wewe kumbe mwehu Mimi nilikuwa silijui hilo. Yaani leo ndo nimeamini kama wewe ni mwehu. Hivi kwa hiyo wewe unataka unifanye mimi kama daraja la wewe kupata mafanikio, si ndio? Yaani ina maana Brown yale maneno yote aliyokuwa anakuambia kuhusu kuacha uroho, kumbe yaliingilia huku yakatokea huku, si ndio? Leo tena unakuja unaongea pumba zako hapa. Hivi unajielewa wewe? Ndio maana siku ile yule dada akakupa mkate ukaupokea, haujui yule dada katoka wapi, haujui imekuaje. Angekupa lijini ungekuja nalo hapa lingeanza kutusumbua. Hivi unajua unatakiwa uwe mkubwa. Wewe ushakuwa mkubwa mbona? Afu unawaza tu njaa. Yaani wewe ni uroho tu ndio umekalia. Hivi unajielewa kweli wewe? Afu mimi kwenye hivi vitu vyako vingine usio unaniita, umenisikia? Yaani unaniita una jambo la maana. Kwanza mimi sasa hivi sitaki kupita njia zako. Wewe Maua. Hasa nilichoongea kibaya mimi hapo kipi? Na njaa hii ilipokuwa kali nampa ushauri mimi naniona nimeongea ujinga. Hata ingekuwa ni wewe, usingeongea jambo hili? Hapana. Hivi leo rafiki yangu, habari ambazo nazisikia ni za kweli? Habari gani? Nimesikia mume wako huwa anakupiga piga, anakudhalilisha tambele za watu, anakuumiza, na hivi una rangi nyeupe rafiki yangu, anakazi kutoa tu mangeu. Si wachana na mwanaume. Ana faida gani kwako kama ana uwezo wa kukupiga, akakudhalilisha mbele za watu? Tayari kwamba hakupendi. Hana muda na wewe. Labda kuna kitu ambacho anakitafuta tu kwako, lakini akipata ataondoka, achana naye. Alafu kuna taarifa kuna mtu kanigea kuwa mume wako amefariki. Sababu ya mume wako kufariki, kuna siku mume wako alikupiga na ukao unalia sana. Ukao unalalamika unasema bora hata mume wako afe. Huyo dada akasema basi itakuwa hivyo. Na akafanya kweli, mume wako akafariki. Kwa hiyo, kwa mimi nimefurahi sana. Yaani ni jambo la kunifurahisha, yaani nasikia amani. Nilikuwa nakuomba kama alifariki jana, juzi, leo, naomba kwenye msiba wake usiende kabisa. Na kama inawezekana, nilikuwa nakuomba rafiki yangu kipenzi, uende ukatafute mwanaume mwingine ambaye ndani na hadhi yako. Maana wewe ulivyo na yule mwanaume ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kama inawezekana, ukatafute mwanaume mwingine. La hasha, hauwezi. Basi ni mimi niachie hiyo kazi, nikutafutie mwanaume nikuletee, uende kwenye mahusiano. Hivi wewe Fei, una matatizo gani? Yaani mimi nikajua umekuja hapa umejirekebisha, umeacha tabia yako ya umbea, kumbe bado unaendelea. Hivi wewe huwezagi kukaa bila kumsengenya mtu, si ndio? Wewe umekuwa ripota, unafuatilia nyumba za watu kwamba kinaendelea nini ujue ili upeleke huko taarifa. Sina kuuliza Fei. Mimi na wewe tumeanza lini hayo mazoea ya kuanza kuulizana hivyo mpaka tunafikiana huko mpaka eti mume wangu na fly alivyokufa au ndo mchawi? Sema maana nisije nikawa nimekaa hapa kumbe wewe ndio unasababisha mimi kila siku na bondo. Vipi? Mbona nimekushuka? Hamna, wewe kama rafiki yangu. Tulia.
Umenikera sana. Eti nimefurahi mume wako kufa. Wewe unadhani wewe unadhani ndoa ninanilia ni nywele kila mtu anazo, si ndio? Mbona wewe hujaolewa kama ni nywele? Wewe umeolewa? Si mpaka sasa hivi bado unatangatanga na njia. Wewe binti. Lakini mimi nilikuwa nakushauri tu. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo shida yako ni shida yangu. Shida yangu ni shida yako. Matatizo yako ni matatizo yangu, ya kwangu ni ya kwako. Kwa hiyo nilikuwa nakupa tu ushauri rafiki yangu, tukana naona unapata maumivu. Hali ya kuwa mimi sipendelee kuona katika hali hiyo. Ndio maana nikakufuata nikakwambia. Sasa kama utanifikiria vibaya basi naomba unisamehe. Binti. Naomba usinipandishe hasira. Nakupenda sana rafiki yangu, lakini tunakoelekea huko huo ndugu wenyewe tutauvunja. Na tena na huu mguu natoka nenda kumwambia Jizo. Habari zako wewe ndio unasambaza uvumi mtaa mzima kuhusu mimi na yeye. Ili akikutana na wewe akunyunde vizuri akutie makwenzi. Sikia nikwambie mimi na wewe tuna ugomvi rafiki yangu. Kwa nini hadi kote huko ifike huko uende kwambie shemeji sijui nipige si why? Hebu niache. Sitaka iwe hivyo. Rachel. Mimi leo mdomo utaniponja huu jamani. Ni ufunge tu mdomo jamani. Mariamu, Karibu. toka basi. Fei. Umerudi lini mwenzangu? Maana huu mtaa wote ulikuwa umepoa. Jamani, ile siku mbaya tatu sema tu nirudi nilikuwa busy mambo mengi. Sema ndio tena. Niambie. Nikaribishe basi ndani na wewe. Kwa hizo story nataka tuziongelee nje au? Yaani humu ndani Maua yupo. Wala huwezi kuingia. Kwa sababu unajua kabisa wewe na Maua hampatani hata kidogo. Mimi sitaki ugomvi. Kwa hiyo tuingie. Wewe niambie tu hapa. Si kitu cha siri mpenzi. Kitu gani? Wewe zungumza baba mimi nakusikia. Hawezi kufanya ukorofi huko ndani. Maana hatuelewani. Unajua kabisa. Yuko chumbani hivi akusikia. Okay. Lakini unalo hapa kama mwenyewe atosikia maana naogopa. Jambo zito. Basi. Nimerudi, nimeshuka tu pale stand. Nafika zangu nyumbani napigiwa simu. Sasa uko wapi? Nikamwambia niko zangu nyumbani ndio nimefika. Naomba fanya haraka sana. Uwai, kuna bonge la tukio. Nikaacha kufanya kila kitu mama. Na ndala nimesahau. Nikaenda eneo la tukio. Nenda na tukio nakuta makelele. Nauliza makelele ndio naambiwa sasa. Maua alikuwa amemdanganya mpenzi wake kwamba yeye yupo toka amekuwa msichana aje kutoa usichana wake. Tobi sina akamchukua kumbe akaondoka naye ndani dadako huyo. Sina nini nilichokwambia lakini huyo ni dada yako. Maua. Basi. Maua kufika ndani kumbe anazagamuliwa. Eti kakutwa sio shemeji yako. Hayo makelele ambayo anayapiga. Makelele ambayo anayapiga. Hamu hakuna. Kumbe dada yako ameanza kuzagamuliwa muda. Yaani shemeji yako tu huko yani hivyo anapobwata inaonekana kabisa dada yako hajaanza leo tabia. Muda mrefu. Sasa kama mtu sio bikra si unasema tu. Bana mimi sio bikra atajua yeye sasa. Achague kusuka ama kunyoa. Dada yako anazalilisha watu huu mtaa. Yaani ninakwambia, mimi toka nimefika. Taarifa ni za kwake mpaka nimeenda kushuhudia mwenyewe. Huyo dada yako. Udanganya wanaume wa watu huko yupo bikra. Kumbe hana lolote. Wewe, yaani hivi umeshauri wewe mpuuzi wewe. Hivi wewe unataka lini wewe? Yaani wewe ningekushika wewe, yaani wewe. Yaani umesharudi Mungu wangu, yaani umtatu takoma, yaani hapana, na vile nilivyokuwa sikupendi wewe mdada wewe. Yaani nakwambiaje, ama zake ama zake. Hivi unajua ni mbea. Kasharudi mbea mcheshi Mungu wangu. Tutakoma. Yaani mtaa ulikuwa ushapoa sasa. Yaani shida yake anaongea maneno ya uongo. Bora hata angekuwa analeta taarifa za ukweli. Lakini taarifa ni za uongo. Afu ujue nini? Yeye ndo alikuwa anamtaka Tobi. Mimi Tobi kila kitu alikuwa ananiambia, lakini Tobi alikuwa hamtaki. Asa baada ya kukataliwa anakuja kunizushia mimi maneno ya uongo. Hivi wewe kwa kuniangalia mimi Tobi anaweza akanifanyia mimi Tobi anaponipenda. Ila huyu kilikuu huyu. Hivi unajua yani anatafuta maneno ya ajabu kashafika. Yaani hapa kila siku itakuwa ugomvi.
Mimi yule mimi najua kakumbatia. Nakwambiaje? Mimi siwezi nikamwacha. Simuachi mpaka akome huo umbea. Ni rafiki yangu lakini kwanza naona urafiki na umbea kwa ajili gani unakuwa na rafiki? Sasa kwani nimeita dada yangu kaja nyumbani mimi ningemfukuza. Sasa mbea unamkaribishaje nyumbani afu mimi nishakwambia wewe simtaki, mimi simpendi. Unajua mbea anaweza kagombanisha hata ndugu. Uwe na akili na wewe. Hii ndio njia tafuta mimi nitampata. Sasa unanipanikia tena mimi nimefanyaje jamani? Ugomvi wako na kiliku na mimi unanihusisha. Sasa si rafiki yako. Sababu rafiki yangu ndio mizigo yote nibebe. Unapenda nini? Unamniaje? Ndio nikwambia kwa kubaya. Chakwa ni kiasi hapa. Kwa Baton. Unahitaji? Nimekuita Baton. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Baton. Wewe binti. Tangu lini umeanza kuniita hilo jina? Unanishaji vyeo kiasi hiko? Aliyakuwa mimi ni bosi wako. Unatakiwa kuniita bosi kwa sababu mimi nakupa mshahara wewe. Unaishi kwangu, unakula kwangu. Huwezi kunizalau mimi. Huwezi kuniita jina langu. Jina hilo mimi naitwa na marafiki zangu, watu wangu wa karibu. Ndio tunaitana hivyo. Huwezi kuniita mimi Baton. Unaenda wapi? Wewe inakuhusu nini? Unaenda wapi? Naomba unijibu. Naenda mpirani, unataka nini? Huko mpirani ndo kufanyaje? Kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Unataka nini? Hivi wewe, tangu hicho kimwanamke chako hicho kiondoke, hicho kimalaya chako kiondoke. Sasa hivi unashindwa kufanya kazi. Baada ufocus na kazi utafute hela. Wewe kuto kwenye mpira. Kuto kwenye mpira. Jamani. Mungu wewe. Hebu muangalie ukiumbe wako. Yaani binti ambaye nakulisha mimi mwenyewe. Nakulipa mshahara. Unakula, unashiba, unaenda kunya, unajaza choo. Leo unanifundisha mimi kufocus na kazi? Kazi ipi? Kujiajiri, nimejiajiri mwenyewe. Kulipa mshahara na kulipa mimi mwenyewe. Kula unakula kwangu, unalala kwangu, unakunya kwenye choo changu. Bado tu unalazimisha. Wewe kiboko wewe binti, sije kukutana binti kama wewe. Wewe kiboko, umenishinda tabia. Hapana, sikiliza. Usitoe katika mudi. Naenda kuwei dabi. Tusikwazane. Sasa sikiliza. Kama wewe ni mwanaume unajiamini, nyanyua huu mguu wako uende kwenye huo mpira. Nadhani wewe unijui. Uje upande wangu wa pili. Sikiliza nikwambie. Mimi ni mshenzi kuliko hao washenzi unaowajua. Usijione wewe ni mkubwa, umenizidi umri, umenizidi miaka. Ukajiona wewe ndio kila kitu umemaliza. Umenizidi umri ila mimi nimekuzidi mambo. Sasa kama unajiamini, nenda kwenye huo mpira. Utaujua upande wangu wa pili. Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida. Na anavowatesa, yani manjegeka. Chawi, dada wa kazi kiboko. Chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka.